mi yangu ningeonelea ni vizuri hiyo kitu tukue nayo, cause most of the time unazana na mzee anarudi anaruka huo mtoisi wake, so mi ningeonelea ikue do at least ale mtoto mwenye anajua ni wake, cause uwezi enda huko ifu uzae mtoto ukiambia jamaa umezana yeye anakataa. So kwangu inafaa. Na kwa maoni yangu, mimi siwezi nikakubalia hiyo kitu ipite ama iletwe, kwa sababu siwezi kuisupport. Kwa sababu kana kwamba kama saizi kuna watu wengi wataumia, watu wataumia sana, kwa sababu kama vile saizi unasikia watu wanauana, wazazi wanaua watoto wao. Saizi unaweza kuta mzee amekaa na familia yake vizuri sana, amekaa na anawapenda vizuri sana. Lakini sasa mzee wakati atasikia tu watoto si wake, huyu mbibi atawachwa na watoto wake na ataangamia. Kwa hivyo watoto wengi na wataweza kupata shida, kwa sababu wazazi wanaweza washana, na pia wazee wengi wanaweza kuondoka kwa ndoa. Kwa hivyo hiyo kitu ni kana kwamba italeta shida zaidi ya shida.